Una makosa wewe. Kairu. Na wacha nikwambie. Kairu. Usipelekwe hivyo. Mimi kwa maduka huko. Kwa maduka huko unaona mbona. Na mimi sikilwa ndio usiku wa chika. Yaani usime. Don't be excited by this fool. Unasikia? Wacha mimi nikuwa mtina. Sikia sauti yako. Wosi lete ulevi wewe. Si ulevi. Weka mzuhano. Wacha ulevi. Si ukali na zika. Nini ukula ambayo kutuwa. Boja. Boja. Yani bila kungu mimi. Kwa bila kungu mimi. Si ukali na zika. Airu. Airu. Usiongea sasa. Mimi. Angalia. Wewe. Lala na pa yako isaya hapo. Angu na kukwanta. Kwa pesa ye. Mimi nukusamisha. Sisi yako wapi. Wacha. Umetokeleza wapi. Lani kama uko na crash na mimi chukua crash gani umepata hawa watu wasimamisha umepata hawa watu wasimamisha unipiga sawa unipiga ngati unapata hawa watu wasimamisha unapoa pesa kama ni ulevi gari gari jamuria halafu yaenda kama unapambana na wewe usilete ulevi kitu wewe kwani unapata ulevi funga hao gari hao na ni kusaidia kumula halafu halafu umefuata nini sungua sana soko mbona unaona wale kushinda huko wao nimesimamisha unaona kwa pesa mimi sasa fanye makani ile golo Shire nne. Airu, waja utisie kwa unapeleka makaa kila siku. Alesi huko hapo mara. Si legal. Ni nene mba. Lakini wale askari lazima washuhudie. Aki usiupe na askari. Lakini sasa unakosana huko kwa wazo sasa. Hata kama piga basi. Huyo ana flow eh. Huyo amelewa huyu na. Makani ligolu ametoa bunduki na kulia tunaondolea mimi tunaondolea mimi tunaondolea bunduki kwani mimi wale mimi washo ndo kijiko umesikia waje waje fanya hivi ala ni rock nani usifanye hivi venye unafanyaga kuna hiyo kitu yote.